jina yangu mimi naitwa Mr. Wise. Mr. Wise. Ukipenda mfalme. Kwa nini wakuite Mr. Wise? Kwa sababu mimi ni wise. Mimi ni wise kabisa. Kwa hivyo Mr. Wise ni stage name ama ni jina yako? Mr. Wise ni stage name. Ama jina ya usanii. Wewe ni Mkenya? Yes, mimi ni Mkenya kamili. Unafanya nini huku Kenya? Yaani what you do? Mimi ni msanii. Kama vile nilivyokuambia pale mwanzo, mimi ni msanii, ninaimba. Unaimba nyimbo za injili ama ni nyimbo za secular? Hapana, mimi siimbi. Lakini ni injili kwa sababu mimi najua katika nyimbo ninazoimba ni kama tuseme mambo ya mapenzi, mambo ya life. Na katika Bible utapata vitu kama zile. Kuna mapenzi, inaongelelea, kuna mambo ya life. Mimi nimeimba nyimbo nyingi kama kuna mama, kuna vumilia, kuna shemeji, like umeshaingiza kidole pabaya. Umeshaingiza kidole pabaya. Hii shemeji. Asante. Mr. Wise, kama mtu anapokuta Mr. Wise, uko na maoni gani kuhusu wa Kenya? Na hivyo basi tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu tarehe 26. Kwa hivyo uko na maoni gani kuhusu wa Kenya, ama unawezaje waambia wa Kenya kulingana na jina lako Mr. Wise? Umeuliza swali nzuri kabisa, unajua. Kwanza kabisa mimi kuna kitu moja mimi ningependa kabisa kifikia hao wanasiasa ama wananchi wa Kenya. Kwa sababu unapata tuseme kama una kama hii miaka president anapewa miaka 5, unaona? Kwa hiyo miaka 5 unapata hiyo miaka 5 inatu affect sisi wa Kenya. Sababu unapata kipindi cha miaka 5 ni fupi sana kulingana na yale mambo yanatokea Kenya. Kenya imejawa na ukabila, imeingiwa na mambo mingi sana. Kwa mimi ningependa yani kabisa mjadala kama huu upelekwe kule bunge, waongeze kama ni sheria ziko katika katiba, ibadilishwe hiyo miaka iongezwe ikuwe 10 ama zaidi. Sana unajua. Umeona? Mr. Wise. Yes. Miezi mbili iliyopita baada ya uchaguzi kumekuwa na maono ya au wana NASA. Hivyo basi wanasema ya kwamba baada ya tarehe 26 wanaenda kufika Kanaani kulingana na slogan yao. Ni kweli kabisa hao watu wanaenda kufika Kanaani ama unaona watu kujia katika jangwa ama renisi? Unajua mimi kabisa mimi siwezi kukuambia ati mimi naweza kusupport NASA ama ni support Jubilee. Mimi kitu napenda ni naweza kuamua ni support yule mtu ambaye anafanya Kenya tuendelee. Awe ni iwe ni NASA, iwe ni Jubilee, awe ni nani, lakini Kenya iwe na maendeleo na amani zaidi. Unajua, kwa mfano unaona kama sisi, kitu moja inanikasirisha mimi kama msanii. Unaona? Unapata katika, kwa mfano nikikuuliza wewe, umesikia pengine show inafanywa mahali na msanii yote sahihi? Hakuna. Tukipanga show mafans hawakuji kwa sababu wanaogopa mambo ya siasa, sijui maandamano, sijui nini. Kwa hiyo sisi kama wasanii, kwanza mimi aswa mimi nina hasira sana. Unaona? Kwa hivyo mimi sitaki maandamano, sitaki fujo, unaona?